Bwana, kila siku kadri muda unavyozidi kwenda dunia inazidi kuwa na mambo mapya zaidi, na wanasayansi wanakuja na vitu tofauti kutokana na kasi na ukuaji wa teknolojia. Sasa hivi karibuni wazungu ama wanasayansi wamekuja na kifaa kimoja ambacho kitakusaidia kwa mtu yote ambaye anataka kujiua mwenyewe, na malipo unayafanya kabla ya kufanya tukio hilo ili baadaye kusije kuleta tatizo. Unataka kujua walisia upoje? Kifaa hichi kinaitwa Sarco, kifupi cha sarcophagus. Ni mashine iliyochapishwa kwa 3D iliyotambuliwa na mwanaharakati wa uthanasia wa Australia aliyetambulika kwa jina la Philip Nitschke na mbunifu wa Uholanzi Alexander Benek. Kwa pamoja ikaundwa katika mfumo wa jeneza linaloweza kutenganishwa lililowekwa kwenye stendi ambayo ina mtungi wa nitrogen. Sarco imetengenezwa maalumu kwa kuwa mtu bila maumivu yote. Ambaye mtu yote atataka kufa, basi ataingia ndani ya mashine hiyo na kubofya kitufe na capsule itakayotoa nitrogen, na kisha atasikia kizunguzungu kidogo, lakini atapoteza fahamu haraka na kufa hapo kwa hapo bila taarifa ya mwenye kujita.